nini avocado? Unapenda avocado ama maembe? Maembe. Bas, avocado ni tamu kuliko maembe. Kwanza ukiweka pilipili kidogo. Kidogo. Kidogo kwa mbali. Nilisikia kwa kwenye Tanzania mnakula avocado na soda kama sapa. Wewe ulisikia wapi? Nilisikia kwa Vanny Boy, maana anaishi Tanzania. Uko na umama? Ati niko na umama? Kwanza ulioa msichana mweusi kama wewe. Sio tutenye atakuwa kama ka. Tutatoa toto clia kama Malia na Sasha ambako Obama atakuwa curious. Haki sijui mbona wasichana wanakupendanga hivi. Unafikirianga ati nimesoma sana nikafika class 5. Yaani hukumaliza hata class 5? Imagine mimi ni wa class 3. Abi, abi.